parliament yeye ndiye alirukia kwa gate akakuja kujiunga na na Gen Z. Lakini imekuja kugundulika masiyes, kumbe nimegundua mzee anachukua wazee wenzake anaingiza kwa serikali. Kwa ukiwa kijana unachukua kijana wenzako unaingiza kwa serikali. Na ukiwa kipofu unachukua kipofu wenzako unafanya nao kazi. Tunaongea point. Kutoka hapo mimi nasema hivi. Kuna mtu anaitwa Sigi Ruto Odinga. Kutoka hapo mimi sasa hata unaongea sijui nini mimi nasema. Kuna huyu kijana alikuwa anaitwa huyu Masai mwenye alipiganga chepkati kwa kipara. Karibu apasue kichwa. Karibu apasue kichwa. Siasa wakipatiana wanapatiana watu wengine. Babu huyu ndio huyu amerukia kwa gate hiyo siku ya nini anarudi na maandamano. Ndio huyo hakuna kitu amepata. Alafu hii Kenya mtuambie. Yaani wazee ndio watakuwa nakaanga kwa table wanakula vijana wakihangaika huku nje. Mimi naambia Babu Owino na mimi narudia nikikwambia hivi. Babu Owino wacha kuentertain. Na mimi nataka kuambia tena Raila Molo Odinga. Kama ilikuwa excuse ya kusema ati wewe ati ruhu ni kupigia simu. Pia sisi tuambie 2017 nani alikupigia simu kafanya handshake? Mungu. Mama Ngina. Kuna vitu zingine bwana tunafaa tuongee ukweli. Haya nakuja nikirudi kwa Jimmy Wanjiki. Ukikuja Ruto akona 15 billion net worth. Ukikuja Jimmy Wanjiki akona 1.5 trillion. Alafu mkanakuja mnatuambia hapa ati Jimmy Wanjiki bwana tuache madharau zingine. Hakuna aje tuongee. Vitu mimi naongea hapa ni mimi kitu najua ni mja. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na hii Kenya hakuna mwenye atatoka huko atuambie. Unaongea hapa wengine mwingine anakuja anakuambia sijui mwingine ani uko kwa wengine wako kwa sekati sijui wengine wako wapi sijui wengine. Bwana tuko tu hivi. Na mimi nasema 2022